dude, I could call this rat sega, gonna deal with anything. Guess what? No, set up cool. Yeah, yeah. Oh, my, I was a little bit, man. Dig him, see, I got him. Cigarettes. Don't hear it. I woke me over, Matty, Makura. Namono shi tantani ujuni unakuru. Unakuru, unakuru, na mini mayeo. Ya, shitambu shi mwana kumushuwe nekira shi kapisha ipiro kuyenda ramatiku. Na hivi mwono shi mwana kurongo nani. Kapisha impe mwanya makare shimpe wani kia watiti. Ya, shitambu shi mwana shi kapisha chana shi mujona uke popo mwana kuru. Tampo mwishuwe nuka titi. Taninga mtami kangoli shinani mkwami wa kujoni. Uwe ni omu mwana kumayaru enu. Mwana horo na kare popo mwana huru nani kia wakare kare. Na akareka na mwini ndi ndi wei nani? Haa. Let na horo kasaka. Kudana mo kudana maa kapishi matiku mgochi. Wanyenu disco. Atepo katu jienda ngate panya shimpe. Marutu anakangu kapishi panuku nakara wei no. Atepo katu dana. Mwini kapishi matiku. Matiku kapi umona shi winchewe na kuyero. Kapi umbra kukunga na mwini. Ramba po. Na bra, dalaji, utopanya le jelasu. Ne? Mm-hmm. Oh. Ya, na vieni na kara mna mbuti, ina shana tango kumpama na jelishi. Mbuti mti kena ji. Tango, mpe mga jelishi. Ya, ay, ukuru pendo lao. Ya, makura. Sinja shimo wetu kuna kukenga paka chikeno na uwe na unyoe. Na kumona haa kepa unona kumuto mdangaru wa rungi kuya kunjuo ya mati kukomba kwatu matu ya na kumona madami kikuru paka mboji. Sinja shimo wetu kushina shana tupu paka njini nipi mkora ngedako na shana tupu kumutuma. Kumutuma tako waka mwapiki. Ya, shamu liopu nene shi, keuno mga fumu, kapia heba kukara na mdiwo. Mdiwo wakulenga shi, dogo kumeba kwa nikena utito. Muna mua rishi ngolio. Muna kupu muka, kuna kuyendana ni mga tike shi, ni mga tike bantambo inya. Ya, kukwa tike mfumu. Vava, viu que lá te papo indi, dia é muito bem straight indi o meu nome tantere, yeah. Yeah, tanco ontem capina mana guamba, capina ganda da ilha de tanco. Minha chama muito que na chama com paixão de vi, vi na mochila nem com moe, vi na com pamo, na cona que ainda punha vaca moruane, via vam. Makura vava, na hora como na carunga o god. Kingu hivi unatamba nguli? Gaga hidi virasi vamba mulio. Gatu wapana harapatu hambuki. Usili. Katanziko. Rani endako. Katanziko. Rani endako. Kengango manu ishi. Aha. Manu. Rana endako. Unapukita unye. Kamina mpukisa. Kwa yunga tapusi. Tererenu. Tererenu. Mulu. Tererenu. Tererenu. Mrakumona baunyen. Terenush. Baunyen wananchi wanapo wakari simbe ya banki. Makrono ditu nyunchi. Ditu mtu na karnango. Okay, kutenda, kutenda. Ngola kuyenda yonta na ningoma. Mkondi, mkondi. Chesa, kuture. Ningoma. Mkondi, mkondi. Chesa, kuture, kuture. Ah, wale kumienda. Kuture, kuture mkondi. Makura. Mnaro tantra shindi. Apana kaira mkeke. Ndimpo naendreko. Ya. Mnawa shpake ko pakal rake. Voltier, hein? Voltier. Oh man, man. Oh, si tu me quittes, quoi, Carlo, man? Ah, attends, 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 man, il veut moi. Terenus, t'as plus qu'à la ouvrir, y'a aucun. Hein? Ah, mais là, qu'on vient, on est même con. Quand
Kapi mna iyi wano shini yun. Muntu nengeshi wana kutekte. Kapi mna kudimbo na mshivi nchi wakaru mni. Ha? Uwa mchi wakaru mungu muntu wa kutekte. Kukushuka rupi na ramu jeru. Kukushuka nawa. Ila mengeri. Nakumona shi. Tani ka. Nengeshi ukare nka ni. Ami kuni kushuwa wakuni kushuwa nawa. Apanga umbakura mbakura lipungu ya kanga. Uwa mwewe minka vebe. Navyo. Ha? Yeah, oh, kau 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 ah marga pina ole gane gwa mare gane don edona ena ngaro organa ugova marasi kuvura mna gedafu mara pali kumkanzure kafire popoka popoka mtete ah we mara spangiro bayo sasa sena fanye vakufa abanyore nganga shine vakutetra mu ndiva nyako nya abanye tuvo mushiri munya munyashi vandati vanya. Yeah, abanya kufa na wana wa mara shi. Mara standard kana mzuri rehe. Kwa wana kwa wamba. Ah, we kushpa. Yeah, ovongo li oka fo. Ya petika petro. Okay. Ya we mo. Na? Ya wamba tungorongo sana. Ya petika petro. Hansa ya wamara. Ah, osongo wenyo se. Aye. Tatu tulikundina tupunye wale bate kurunye. Ah. Mwe mnangi ame narga kuna kuna. Nosikesa narana narisikesa ame. Gabna mtwere kuna gili galata kakwana uwe rangisi hecha hizo za mbwana. Ngesi kia kandu rende sikia sospe, mwasili mbo? Na. Hau kandu rende, siri ya sinna karunga mbe, mwuh, kandu rende. Ya. Makuna kutu haa naku fakata kuna mwuri sikia sa? Hanu mranda rende sikia sa, kwa kundi narupezo wa ndia fema kula. Ya, kura kutandasi, ya ye. Ingine ndindrangano ya, au vahunga narasi hecha hivu kutipa kwa mtu. Hii kutipa ya marapaka rashimpinga. Njeni todi muda kuna kina mpia wane uhali hamba leo marashimpinga. Kumpa. Oh, kumpa makora ngedo ntani kumpa binyaruka shine nimubatire. Kuvura beruka ngoso sometimes nyo mara kwa. Uweruka. Ah, uweruka kumpa pera muradi mtoro. Paulus na ngwe nje gaureta ulwera huko vatanta mumbapi ras makura. Kwa tukapinga utunda pokaya. Ya, pinga utunda mara. Mbongoshana na rinke va basheshwa na bande mi bayende kunya bakaba hupe nyesho. Papa murashi kusheshu pita uvera yeah. Uvera unya kuna urumka okay kabishu yende kumyonga mura ningeshi bana mufu ale bongo eh tate eh abla dawa yeah ya kusheshu pita uvera unya ya okay murashi uvera na ngungi wapita ngumbukeshi ningeshi bana mufu ngo binya pito dimwe okay dinak pata panya. Nani wanani? Nani wanani? Mwono vantina kuyuwele kunawe. Makura kutandazi, kutandazi ngosa me nika ninge hii? Nika, osina sikesa nika sikesa nika kakara idare hindi? Ah, kesa wale mpungurange mpungu wale mbohango wale. Ok. Mwadaishi mtuka pia afasha wane haba nafu. Kuwana dimtondo na kumpopiro. Ok, ya, taona kutuka. Nagara no appoint mizi mbuna naraka kechama. Yo. Natu kwa nikira? Awashi impe. Iya. Ina pit.
it's been a